atatufaa kusikia mawili matatu kutoka kwake, na si mwingine ni presida na kiongozi wa CMCC, pia ni presida wa umoja sana kuweza kututembelea na nipate fursa pia ya kuweza kupatikana kwenye jamvi ili kuweza kuchangia pamoja na wewe kiongozi. Asante. Wazazi hapa atufuatilie. Mzazi anaweza kumuona mtoto wake anaenda shule, ile ni mfano nimepeana. Anamwona mtoto wake akirudia, tunamwambia how you doing, English inakuwa nyingi, mtoto kule anatoboa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na leo tuko katika siku nyingine, siku kubwa na siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana, kwa sababu ni siku inatupatia mwelekeo na hamu kubwa ya kumfahamu na kufahamu zaidi katika kipindi hiki chetu cha Jamvi la Leo. Kwa hiyo nakukaribisha na wewe ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Jamvi la Leo, na katika siku hii ya leo tuko na mgeni ambaye ni mgeni mkubwa, ni mgeni adhim ambaye tulimtafuta kwa kipindi kirefu sana, na angalao hatimaye leo amepatikanika. Mgeni huyo na si mwingine ni mgeni ambaye tutadumu naye na tutakuwa naye katika kipindi hiki cha Jamvi la Leo. Atatuelimisha mengi na kutupatia mengi zaidi ambayo anayo na anaweza akatufundisha mpaka hapa alipofika, na juhudi zake ambazo amewekeza katika muda wote Allah amemjalia kufika katika nchi hii ya ambayo ni nchi kubwa katika magharibi hii ya kati. Pia ni mtu ambaye anayejituma katika shughuli zake binafsi na shughuli za kupigania familia. Ina maana huyu atatufaa kusikia mawili matatu kutoka kwake, na si mwingine ni presida na kiongozi wa CMCC, pia ni presida wa umoja wa Afrika kwa hapa Colorado, pia ni mwanzilishi na msimamizi wa kampuni ya Venice, ambayo ukihitaji kujua gari yeye pako wanakufundisha, ukihitaji driver license yote yanapatikana. Kwa hiyo tunafurahi kuwepo katika kipindi kama hiki adhim, kipindi kikubwa cha Jamvi la Leo. Bila kupoteza muda, natumaini na shauku nimkaribishe na tumfahamu kwa majina, atajitambulisha mwenyewe. Karibu kiongozi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ahmed, karibu. Leo tuko na kipindi chetu hiki ambacho ni kipindi kikubwa. Kwa muda mrefu tumekutafuta ili tuweze kutuongoza na kutuelimisha na kuelimisha jamii kipi ambacho mtu anaweza kakifanya katika maisha haya ya Amerika. Lakini kabla hatujaingia huko, ningependa kwanza kukukaribisha na kujitambulisha ili watu wengi wakufahamu wewe ni nani. Kuna watu watakuona lakini hawakufahamu. Karibu tafadhali katika heshima yako. Ndio, asante sana. Kiongozi wangu kama gisi umeshatanguliza, mimi kwa majina mimi naitwa Ibrahim Kabongo wa Kabongo, lakini nafahamika sana kwa jina la Bwana Janta Manta. Ni African, moja katika vijana wa Afrika hapa Colorado, na pia ni moja katika Waislamu community hapa Colorado. Nadhani wengine umekuwa umeshanitangulia, lakini niweze kushukuru sana kuweza kututembelea na nipate fursa pia ya kuweza kupatikana kwenye jamvi ili kuweza kuchangia pamoja na wewe kiongozi. Asante. Naam, ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi hiki chetu kikubwa, kipindi adhim, kipindi cha Jamvi la Leo, ili kupata elimu zaidi na kuelimika katika maisha yetu haya, ambayo watu ambao wanatoka katika nchi za maziwa makuu, Afrika na dunia nzima, wanakuja katika nchi kwa lengo la kutafuta maisha na mengineyo. Lakini pia kuna sehemu ya kufanikisha. Je, nani unataka kujua utafanikiwa aje? Hilo tutamuelekea
mgeni wetu ili atufahamishe machache, njia ipi mtu anaweza akaitumia ili kuonekana na wewe umepata chochote, mfano katika kumiliki mfano ofisi ama kumiliki duka au kumiliki chochote. Tunaweza ukatuelimisha, kwa sababu umeshakuwa na experience zaidi sana, na ndio maana hata ndugu zetu wengine wa Afrika na wenye wanaongea wameweza kukupandisha wewe kuwa kama kiongozi ili kuwasimamia na kuwaelekeza. Tungependa na sisi utuelekeze katika jambo letu hili la leo, tujue mengi kupitia kwako. Asante sana Sheikh Ahmed, na nipende sana kusema kuwa nashukuru sana kwa kuona media yenu umependa kupata nafasi ya kututembelea. Niweze kusema ya kuwa kwenye mafanikio yote wewe ni mtu mzima, na ambao wanatufuata ya kuwa mafanikio yanaomba kujituma, na usipojituma kwenye haya maisha, usipojituma kwenye ndoto lako ukasema nimeota nataka kuwa mtu fulani, itabaki kuwa ndoto. Ni sababu kubwa ambazo sisi tunatumia ili kuweza kusema lazima nifike fasi. Malengo kwanza, ile effort, kisha unakuwa na malengo, unaiweka nguvu. Hakuna kitu ambacho kisichowezekana. Unaona, hakuna kitu ambacho kenye unaweza kusema kiwezekane kisiwezekana, lakini namna kufanya kila kitu kiwezekane ndo watu wanatafarikiana, watu wanapishana, kwa kuwa njia haiwezi kuwa rahisi, njia inakuwa ngumu. Kukuwa na shop, kukuwa na office, kukuwa na gari, kukuwa na business ni malengo, na ndio naweza nikasema inatokana na gisi mtu amejikuza katika nchi ya ahadi, kwa kuwa Marekani inaitwa ni nchi ya ahadi, na unapokuja Marekani ni opportunity na hard work. So when you have this opportunity unatakiwa tu ukue hard work. Kwa hiyo nataka kutufahamisha mtu anapofika hapa kwanza asimame katika ndoto yake ambayo yuko nayo katika akili yake. Alafu na la pili ni kujituma katika kufanya kazi kwa bidii, na la tatu ni kufikia ile malengo. Ndio. Kwa kweli mimi nimefika hapa nilikuwa mdogo sana, nimekuwa kama ni 2019, just before COVID-19. Nimefika Marekani, nilikuwa picha imekuwa flu. Unaona, picha imekuwa flu. Banzo nimeona nimefika kwanza hapa nimekatwa tamaa, unaona. Ni mtu mwenye nimekuwa nikikatwa tamaa vile vile kama kila mtu. Ukisema nataka kufanya hiki wanakuambia uwezo ukaweza. Nimekuja nakumbuka nilikuwa truck driver back to my Congo, Burundi, East Africa nzima, Kenya, Tanzania, nilikuwa natembeza kazi za roli kubwa. Yaani mimi nimeanza kazi ya gari bado niko mdogo sana. Na nilipofika Marekani ndoto yangu haikuwa kubadilisha ile career. Nimetaka nibakie kwenye career yangu ambayo ni kitu nilikuwa napenda, naita ni passion. Unaona, ilikuwa ni passion. Na wakati nimejaribu kuulizia, nakumbuka dada yangu mwenyewe ameniambia hiyo kazi ni kazi za wanawake. Alafu unajikutana mtu unaona unakuja huko mwanaume wanakuambia hizo kazi ya wanaume hawafanye hata kufanya. Kwa hiyo ile ndoto ambayo ulikuwa nayo, ndoto ilikuwa imekatiwa pale. Kwa hiyo ndoto inakatiwa kukata tamaa. Kwa hiyo katika maisha nataka kutufahamisha mtu unaweza ukawa na ndoto yako, lakini basi mtu wote ambaye anaweza akaja akaikata kwa ajili ya mtu unayemwamini au unamsikiliza au mshauri wako akwambia fanya hivi, ndoto yako wewe iachana nayo. Kama athari kama hii inawakumba watu wengi, sasa vipi mtu anaweza akapata dawa ya hii athari ambayo inawakuta wengi katika kukatishana tamaa? Mtu anataka kufanya kitu, mtu anakuja anamwambia bora usifanye hiki, fanya hiki, lakini akikifanya hata kile kingine anafanikisha kuliko ndoto yake. Athari kama hii inatokeaje vipi na mtu kuja kufanikia katika kitu kingine? Unajua kwenye maisha sisi pana kitu kwenye Waislamu tunatumia tawakkal. Na jambo lote ni tawakkal. Mwenyezi Mungu kama ameshakuaidia kuwa atakupa kwenye njia nafasi ile, unakuwa na hiyo tawakkal. No. Kwa hiyo siwezi nikashangaa kumuona mtu amejaribu na njia nyingine ni sio njia yenyewe amekuwa amekianzia ndani na akafanya nini akafaulu, kwa kuwa mwisho wa siku anapana ni Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la kukatiwa tamaa linatokana na informations. Watu wengi tunafika hapa hatuna informations. Unajikutana unakuja na ndoto yako unataka uwe imam, kama uwe pale uwe saizi ni imamu wa Islam. Lakini unapofika hapa watu wanakuambia hauwezi ukawa imam. Alafu na wewe unashindwa ku go deep, ufuatilie, ujiulize qu'est-ce que je peux faire, naweza nikafanya nini? Mwisho wa siku unawasikiliza wale watu. Alafu unakuwa na nini makosa ile self confidence. Unakuwa ile uoga, na ndio maana mimi huwa mara nyingi mimi nasemaga
hata nikiingia kwenye mapambano ya kimaisha nasemaga uoga ni kitu kenye Mungu amefanya nini, hakunipa. Unaona, sasa ukishakuwa na ule uoga wa kutry, na ndio pale kwenye unaenda kwenye zingine njia, na kwenye zingine njia ndio pana kupata na kukosa, lakini njia nzuri ya kupata ni kufanya kitu kenye ambao wewe unafanya nini, unapenda. Kwa kuwa ukifanya kitu kenye unapenda, mwisho wa siku hautizame kupata, unatizama ni stability, unaishi vizuri. Kwa kuwa unaishi unafanya kitu ambacho unafanya nini, unapenda, na hauwezi ukaquit hicho kitu. Ndio hiyo shewa. Naam. Kwa hiyo pameongezeka kitu kingine, mtu unatakiwa ujue kuwa tawakal neno la Kiarabu, lakini katika Kiswahili ni kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho utakachokifanya, kwanza kuwa na imani kwa kile kitu Mungu amekupangia nacho, au ni kwa ajili yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Kabisa. Kwa hiyo imani yako inabidi uwepo kwanza kwa Mungu kila kitu. Kabisa. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo umetufundisha, ni jambo lizuri sana kwa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, awe anabaki nalo jambo kama hili la kubaki na imani. Hiki kitu ninakifanya ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio amesababisha hiki kitu kitokee, hiki kitu kifanyike, ni kwa ajili ya Mungu. Ndio. Kwa hiyo unatushauri nini? Kwa sababu kuna history moja hapa imetokea katika vijana wametoka Afrika wamefika hapa, lakini utumikaji anatumika, akipata zile pesa anazimalizia katika kulewa, kununua vitu visiokuwa na maana, lakini baadaye kesho kutwa hana kazi, anabakia nyumbani na anabaki tena tafuta. Kijana kama huyu katika jamii au katika athari, ni kipi ambacho unaweza ukatuelimisha kwa ajili ya hili? Ndio. Unajua Sheikh Ahmed, hapa USA hasara kubwa iko kwenye vijana. Hasara kubwa iko kwenye vijana kwa kuwa wanakosa guide, wanakosa mentorship. Wanakosa mtu wa kuwaelekeza, unaona. Na unajikutana tunapokuwa Afrika, mfano, takupa mfano, wewe ni mzazi ambao umekuwa umewalea watu kwa dini. Unajikutana mzazi Afrika siku zote analia mtoto aende kwa masomo. Hata sisi hapa Marekani tunapigiwaga simu na kuambia mtoto wangu hajasoma, mtoto anahitaji pesa ya kwenda shuleni. Lakini mshangao mkubwa utakushangaza, mtoto anapofika hapa miaka 19, miaka 16, 19, ana decide hataenda shule. Ana decide for his own reason, anakuambia sina muda wa kwenda kwa masomo. Alafu mwisho wa siku na mzazi na yeye anakuambia ni Amerika. Pana neno kubwa sana wazazi wanatumia, hii ni Amerika, wanatapata tu kazi. Sasa pana zile kazi zenye zimeumbiwa kwa sisi watu walivyo ya chini, ambao watu tunatoka ni wa migrants. Na zile kazi ni kazi zenye sio za kujikuza, zijiongeze. Kwa hiyo unajikutana kijana miaka 19, 20 tayari ameshajua kutafuta pesa, na hatafute pesa, yani anatafuta short term. Niwe na pesa, ninunue gari, nikunywe, niende out, mwisho wa siku niwe vizuri. Nakuwa ni party after party. Party first year, party second year, party after 5 years, anakuwa 24. Hakusabia, lakini hiyo 24 angeenda kwenye masomo kama gisi engineering, construction, angefanya electricity, angefanya mechanic, angesomea sijui business, ile 24 hiyo miaka angekuwa iko engineer wa kitu fulani. Lakini katika hiyo 24 anakuwa hajajipanga, hajajiajiri. Na mwisho wa siku katika zile kazi zenye anafanya ni kazi zenye zilikuwa ma short term, ameenda Amazon, ameenda FedEx, ameenda Walmart, unajikutana ameshamaliza 10 companies, na mazile 10 companies haget experience, hana promotion, kwa kuwa ametumia fursa vibaya. Ndio maana hapo mwanzo nimekwambia hii nchi ni nchi ya ahadi, lakini ahadi hauipewi. Ahadi ni kama dhahabu, unaenda unaichimba, unaitafuta huta. Ndio ile shaka. Kwa hiyo athari ambayo iko nayo leo vijana na wakumba ni athari ya kutokuwa na usimamizi. Kwa hiyo usimamizi wao ukiwa mbaya, basi maisha yao yanaenda ovyo. Alafu yanakwenda vibaya kwa kuanzia kwa wazazi, hawawaheshimu wazazi, na hata kuwa na waheshimu wazazi na wenyewe wanakuwa na mapungufu, hawana information. Yaani mtoto anakuja akamwambia papa, mimi nitakuwa vizuri hapa, na mzazi anafanya nini? Anaachia. Lakini back to our country Africa, mimi nakumbuka hata Kongo, mimi nakumbuka zamani sana, mimi nikiwa mdogo, niko kwenye shule secondary. Mimi nilikuwa ni mtu mwenye nilikuwa shujaa sana kwenye masomo, unaona. Yaani nilikuwa fasi zangu ni kama wa kwanza, mashindishano yangu ilikuwa nitoke wa kwanza, lakini nilipofika kwenye secondary mashindishano yakawa magumu. Mashindano yakawa magumu kwa kuwa palikuwa watu vile vile walikuwa wananipiga chini. Kwa hiyo najikutana nafasi ya kwanza naipoteza, lakini wale watano wa mbele
nipo ndani. Alafu najikuta nikienda kumuonesha mzee wangu akitizama bulletin, mimi nakuwa najihakikisha tu nimuonesha kuwa nimetoka wa kwanza au wa pili, wa tatu, wa nne. Lakini mzee alikuwa anafanya akitizama bulletin yangu, anatizama ananiambia umeshindwa mathematics au umeshindwa French au ulishindwa physics. Kwa hiyo hizi kuru zinakutupa chini. Kwa hiyo wazazi hapa atufuatilie. Mzazi anaweza kumuona mtoto wake anaenda shule. Ile ni mfano nimepeana. Anamwona mtoto wake akirudia, tunamwambia how you doing? English inakuwa nyingi za mtoto kule anatoboa. Mtoto kule anasoma. Kumbe mwisho wa siku mtoto hata hiyo how are you, ukimwambia apange hiyo sujet, verbe na complement, hawezi akaweza kuiandika. Ukimwambia I spell, hawezi akaispell. Kwa hiyo katika kufuatilia kwa mzazi kunafanya mtoto afanye nini? Unajua ni kijana, mwisho wa siku anafanya nini? Anakupiga za mamba, anakushinda ujanja. Na ndio unajikutana wewe unasema mtoto ameenda kwa masomo, mtoto anasoma, mtoto yuko vizuri, mtoto juu umeshasikia anaongea English. Lakini wazazi ni jukumu lao kuanza kufuatilia manota gapi anapata. Kwa hiyo athari nyingi zinatokea kwa vijana kwa sasa katika nchi hii ya Amerika ni kwa ajili wamekosa usimamizi, ndio inaathiri. Na hilo linawezekana kwa sababu kuna visa vingi vinatokea, vijana ambao wanaotoka Afrika wameharibika na hawana maendeleo ya 99% ya vijana hapa hatuendelee. Kwa hiyo athari nyingi ni kwa wazazi. Je, ndugu mtazamaji, kama wewe mzazi na wakwako wako hivyo, ama wewe unatarajia kuingia katika maisha ya kuwa na familia, je, utakubali mtoto wako kuwa katika hali kama hiyo ya kutokumtizama na kumsimamia katika kila kitu? Hivyo inakuhitajika na wewe upate nguvu, ujue jinsi gani ya kuweza kusimama ili mtoto kuelekea. Athari ni nyingi sana zinatokea katika ulimwengu huu na katika nchi hii, kwa sababu ni nchi ya kila aina ya anasa, ni kila aina ya starehe unayojua duniani iko katika nchi hiko. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi au ni jukumu la mzazi kusimamia. Kama una lolote lile la kuongeza, au na wewe mtazamaji unaweza ukaandika kwenye comment hapo katika mada yako ambao unayo, katika kitu chochote kimekutokea katika maisha yako, ili tuweze kukizungumzia. Ni kwako. Ili nikitaka kumalizia, kuna tukio moja ambalo limetokea katika mabinti sasa. Hii ni athari inawakumba mabinti sana ambao wanatoka Afrika. Binti anayofika hapa akifika miaka 15, 16 anajiona amekuwa na masomo kwake anakuwa ni vurugu, na vijana wanakuwa mengi mitandaoni, baadaye anatoka anabeba mimba, anatoka anaacha. Hii athari kwa nini imekuwa nyingi katika hao watu ambao wanaotoka Afrika kuingia hapa? Kama kiongozi, kama president wa Umoja wa Afrika, unawaambia nini kwa hitika hilo, na unatueleza nini ili tuelimike zaidi kwa hilo? Naam, unajua mwalimu, shida kubwa tuko nayo watu wa Afrika, yani kitu ambacho kinakuja kwa sababu ya kutuendelesha. Sisi tunakichukua, tunakipokea kwa sababu ya kutuharibisha. Wakati mitandao ya kijamii inaanza nikazani hasusan Facebook imekuja 2004, kwa kuwa nadhani tuko katika first generation ya watu wameanza zile Facebook. Imekuwa kwanza i5, ikaja Facebook, akaja WhatsApp 2012 11, alafu leo tunakuwa paka kwenye TikTok, Instagram na kadhalika. Unaona hii technology ambayo inakuja haiji, inakuja katika kipengele fulani, aidha itu control, aidha itupeleke njia malengo ambayo sio sahihi. Ndachukua mfano China, wanatumia TikTok kwa lengo la kuelimisha, education videos. Aje unaweza ukatengeneza gari, aje unaweza ukajenga nyumba, aje unaweza ukachoose university college, aje unaweza ukasomea kukuwa aerospatial whatever. Lakini tizama, take a picture of African people. Wana use Facebook kwa matusi, TikTok kwa matusi. Take example ya teenagers, watoto miaka 15, 17, wana use TikTok for dancing. Yani mziki unaenda viral zaidi ya malengo na malezi. Kwa hiyo yote kama sisi nimekuambia, sisi Afrika tuna sababu nyingi sana za kuharibikiwa kwa kuwa tunatumiaga kitu kinyume na malezi. Kwa hiyo utakutana mtoto anafika hapa iko na sababu kubwa ya kupata TikTok. Kwa kuwa simu ni kitu cha kawaida. Akienda kwenye kampuni akitumika miezi 3, ameshakuwa na almost $5,000. Hawezi kumkatalia asinunue simu. Na mzazi naye mwenyewe vile vile matumizi ya simu mtoto anayaona.
babangu anapost, mamangu anapost, kwani na mimi nisifanye nini sipost? Na anapopost, unajua Afrika kila siku ukiona kizungu unasema ndo maisha mazuri yale bana. Lakini ukitizama sisi sasa wenye tumeshaingia deep, watoto wa hapa hawatumie TikTok. Ndio. Yaani watoto wenye wazungu, watoto wa kizungu, watoto mwenye najua babangu yuko na uwezo ama niko kwenye shule, nataka daraja fulani ya maisha, anatumia TikTok kwa malengo madogo tu, ajielimishe au basi mwisho wa siku ajisikie kama amechati na rafiki yake. Lakini sisi tunatumia zile, yani tunalilia views. Umeona mtoto labda ni mtoto mwanamke anavaa uchi, anakata kiuno ili mwisho wa siku afanye nini? Anagombania aone watu wamelike. Lakini unaweza kujiuliza 1 million ya like imekuongezea nini kwenye maisha? Tazama stories zinatokea za influencer size. Hivi size hata katika kujiuza watu wanajiuza kwenye mitandao, unaona. Hiyo lipo zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema, mimi kama mzazi kwanza, alafu mimi kama kiongozi, jukumu la kutumia simu kwa mtoto linatokana na mimi baba. Jukumu la kutumia social media linatokana na mimi baba. Siwezi nikamkataza mtoto kuwa na access ya simu, lakini natakiwa nimuoneshe kuwa kama tu teksemo usivuke mipaka. Ndio. Na mimi nakuwa nikumchunguza. Ndio ile naweza nikaongelea kusikana na mtandao wa kijamii. Asante sana kiongozi kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha kutuelimisha. Jamvi la leo limeenda juu ya kiongozi, anatuelimisha jinsi gani maisha ya Amerika na jinsi tutaweza kuwasimamia watoto wetu ili katika kuendeleza kuwapa elimu. Lakini mengi zaidi sana tutaweza kuonana katika muda mwingine ujao. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tukimalizia kwa hapo, tunakushukuru sana kuikaa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki, na tunaomba kila muda uwepo na sisi. Kama una lolote lile, tia comment yako hapo, andika neno lolote, andika story unayo, tutaifuatilia. Popote pale ulipo unaweza kutuona. Mimi nilikuwa nikiendesha kipindi hiki ni Mwalimu Ahmed Khamis. Karibu tena kwa mara nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.